na nchami yangu. Niliona kwa TV jina yangu inasunguka na unimrefu sana. President ameappoint Professor John Crop Lonyangapuo kwa PhD kama chairman ya Notrivit Waterworks. Heshima hiyo si rahisi. Sikuwa nimeingia, pengine ninge, kama ningekuwa nimedefect vile tumejoin. But that was spectacular respect. Siwezi sahau. Taka nikushukuru mzee, nikwambie hii sisi wote wenye tulikuwa hii mrengo mwingine hii. Na unajua wewe ulienda na 73% na sisi tukakuwa na 36% tulidonate pande ile nyingine. Wote wamekuja sasa, we relaxed. Tukihakikisha every voter will come to where you are. Your Excellency, also miradi imesemwa, kuna maji, watu hata timu yangu ya maji kumbe walikuwa wanangoja. Waliposikia unakuja, hii sewerage, the only town yenye haina sewage ni hii. Wameingia kwa kishindo jana, nimeambiwa wameanza. Kama ungepewa na wakazi ungeenda kuhakikisha imekuwa plugged off. Na niseme ya kwamba nasimama na wenzangu hapa kina Mheshimiwa Kachape, na unajua nilikupa kiti vizuri sana, chunga mimi nakuja. Finally, kuna wakati you could not be found, na councillors walikuwa nakutafuta wengi sana wakati ule ulikuwa deputy, and you told me go and talk to them. Waliposikia unakuja leo na umesikia rumors, wewe umesema walipwe kitu kidogo, wanaomba ruhusa ni watu 12,000 Kenya msima, those wenye napepa kura, watu wanataka kutengeneza kura yako ya the next season, ingie kikapu yote na kukuombea, umekuwa wasiwasi wengi. Kwa hivyo Mungu akubariki na nyinyi wote, mukiniona mjue niko ndani.